yake inaanza kukula watu. Imeanza tu kwamba sisi ni wanamvua sisi. Tukinyosha mkono hivi mvua hainyeshi. Hata kama ilikuwa imebeba kiasi gani, hiyo mvua hainyeshi. Lakini the power behind huo uwezo wa kusimamisha mvua, sisi wa Kristo tunaenda kufunga na kuomba. Tutegemea damu ya Yesu. Tutegemea jina la Yesu. Tutegemea msalaba. Na kama hautegemei, ndio maana tunaweza kusema mvua isinyeshe. Na mvua haijeshi kwa sababu tuko na damu ambayo imemwagika ya Yesu Kristo. Tuko na jina la Yesu, tuko na nguvu ya msalaba. Lakini wale wengine hizo kafara wamechinja. The reason behind the powers. You might see the powers without knowing the reason. Kwa hivyo nimesema point number 1 ya uchawi ni kutaka kurevenge. Mtu amekosewa anambia utaona, nitakuonyesha. Number 2 nimesema wanataka control nature. Kwa mfano mvua inyeshe ama isinyeshe. Wakisema mvua inyeshe wanatoa kafara ndio mvua itaweze kunyesha. Sasa ile tambiko inatupeleka katika madhabahu mengine inaitwa ritual. Point number 3. To ward off sickness or infertility. To ward off sickness and infertility. Kama vile as in Africa where almost every barren woman will go to the witch doctor for a potion of charm. Kama vile Afrika, kama mwanamke azai anaenda kwa mchawi apewe hirizi. Na hapa kuna wengine anapewa vidoli, wamechongewa sanamu ya mtoto, anamnyonyeshaga wakati wa usiku. Na nimekwambia wewe utaona ile kinyago ambao umepewa unyonyeshe. Lakini there is power behind yule mganga, zile nguvu alizo nazo. Okay, nataka tuelewane vizuri. Kuna herbalist na kuna witch doctor. Herbalist ni mtu ambaye anatumia miti shamba. Na hii nilifundishwa kwa science ya kwamba mti wowote ambao ni mchungu, na nakupatia hiyo pale kuelewa vizuri. Mti wowote ulio mchungu, ukiumwa na tumbo, mti wowote ukichukua ukikunywa inakuwa dawa ya tumbo. Hiyo ni hapo. Lakini hii ambayo unapewa irishi na kunyonyesha mavidoli, powers za zile madhabahu ya mwenye kukupatia hizo conditions ndio zitakuwa zinatawala.